Abigo kolera kuruwa semeze ichigo sode klabu kia Gucha Stars kia kwa sode ya seligi ya FKF Division in Tanganyika go kia gendriri ya machibwa maya. Maiga yogo ikora Soy United goliemo asebosa sigetigia sameta ibungi ya bubasi. Goliemo kwa sode Duke Korea niko ya irira Gucha Stars kwa chipointi. Kwa sekwa wane chipointi sano nemo. Maiga yu minano vitato ebio vya kwa sode wegento. Ago kera omo coach Sam Okoth boigo omo patron Helen Henry Mosoti boigo le omo gosoli omo korosha bana boigo nigo Gor Mahia wose unyareko baka kwa gosoli Gor Mahia bunago tumanyo mulikito kefa ningo wosire. Asentunda yende ni gomo gosoli adio kikuria uyo kwa ya gosoli ya etimo ya Gucha Stars anyareko baka kwa kia batutudebe klabu ikio asoko ikia machibwa mayama yago yoko nyonsi ya gori yo yerera klabu kia Gucha Stars konyorobo wye karabu wako suri ya mwani klabu ya Soy United umubasoreno asegeti kia sameta ime ya bunge ya bubasi nubabu hii anyara kubaga kukera umo kochi Sam Okoth uyote wanga wako suri buwa eni kubaga suri buya kurengana na magira anyara kubaga kuba ikingima so kitu tunafanya hapa ni kujaribu tu ku nature talent na kuonyesha watu area hii na need kutolelea kukuja kutrain. Kila mtu amepata opportunity hapa na anybody mwana kuja na kuja kuleta challenge na kufanya mpira ikuwe nzuri zaidi. So leo nashukuru hawa vijana kwa kujitolea kwa sababu anytime unatrainisha vijana at the end ya wiki unapata positive result inaonyesha kuna growth. Hii ni game ya tatu na inaweza kuwa nzuri kama wanaendelea hivyo. So nawahimiza tu na kuwaweka kila siku ili wapate kufanikiwa katika kitu anafanya. Ubwego kocho kothi ni ganyara kwa waka kumwa kirambia mono homo gosiru karewe klabu kia Shabana ujibwego ya gosiru etige kege tambe klabu kia Gor Mahia Henry Mosoti ujure paton ase klabu kia Gucha Stars ujuatogia aso kugendra gosire klabu kia Gucha Stars anenagu ikirania maganio ya bagosoria. Kwanza nashukuru sana kwa wakazi hapa walinikaribisha na nia ni kutaka kuboresha mpira wao hapa hivi. Nashukuru sana patron wa hii team ambapo ni Henry Mosoti. Anajaribu kutaka kukuza talent na kuletea wakazi wa hapa mpira kuona. So kitu nyingine nafanya hapa ni kujaribu tu kuhimiza vijana, kujaribu kuonyesha si lazima ukue kwingine ndio unaweza cheza. Hapa unaweza jituma na unacheza vizuri na uonekane na mambo yako ikue mzuri zaidi. Mwagosuri adi ukikuria ni gata ibringa na agendrego koribi ya na mwono konyonsiri klabu kia Gucha Stars. Karabono baringi tukuchiko soa as National Super League. Game imekuwa sawa ya leo, nimefunga, nimesikia poa na nilifunga last. So nitakuwa nikifunga tu, itakuwa mtindo. Ivo ivo game ikiendelea. Asensemo ya bageni ya Baigaso United amo kocho wa bosa mweli tuwa goni ganyari kwa baga goteba ngambia mwono kikuma samari kani wanyorase kaunti ya Kisi na boigo goteba ngakimna nungyo kia gosori gobia kurende ni gawana rengite kuchiko koribia na sikimna kwa gosori ikende gocha asikiti kia bogianka karabara chikoso na kimini ni combined abu banyari tuko wabagu ikure ikende ya ita na Gucha Stars uremo asenoti. We have lost 1-0 to Gucha. Ilikuwa game yetu ya away, this is our second match. I was hoping for a 1 point, maybe hata ningepata draw, but all in all, away matches is always tough. Na naweza sema Gucha has defended well. We conceded first half, of which I was praying to see concede first half because I knew it would be tough for us with the kind of style of play yao. So I knew tukiconcede mapema, itatupatia kazi ngumu, we had to work extra hard. Na umeona kipindi cha pili, tumejaribu kusukuma, tutafuta hata equalizer goal, lakini hatujafua dafu. But we know we'll still go back and regroup ourselves and to organize to only our third match itakuwaje nyumbani. Boy kabati utrelia my club kia Gucha Stars ngo batebire ngabara gendera gutinane club ikiga na kugendera gweso kya iri kugetyo utrelia kera chingaki. Nasikia vizuri sana. Gucha imeshinda. Kure ametufungia bao. Sasa tuko na point 6. Tunasikia vizuri sana na tunatumaini next game bado tutashinda. Game yetu ilikuwa sawa leo. Hii ni game yetu ya tatu. Tuko na 6 point. Timu yetu tulikuwa tunacheza naye naye ni ngumu sana lakini ni kama wa vijana wetu wamejidaidi sana tumepata hizo point. Wikabona niko Gucha Stars bado chi point 5 nemo. Magiga yebimina no 5 na kemo. Kefanengo Busire Etaya TV.